Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Tumekuwa na tukio hili la vijana wetu wa Tanzania wakiungana na wote kwa ujumla wake wa vyuo vikuu na vijana mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wanaazimisha mkutano huu muhimu wa vijana, jinsi gani watashiriki katika swala zima la uhifadhi mazingira endelevu. Binafsi ni waombe vijana wote wachukue fursa hii leo ya kukutana kubadilishana mawazo, na hasa nafahamu kwamba tumezindua sera mpya ya mazingira ya mwaka 2021 ambayo inatoa fursa mbalimbali katika swala zima la upande wa utumiaji wa taka hatarishi zingine zibadilike kuwa katika swala zima la ukitega uchumi katika upande wa mazingira. Lakini watumie fursa hivi vijana katika swala zima la kuhakikisha kwamba sasa wanafanya afua mbalimbali, kazi mbalimbali zinazokwenda kujali mazingira, lakini halikadhalika kutengeneza swala zima la uchumi kama vile simu ya ajira. Hii itakuwa ni fursa kubwa sana kwa upande wa sasa na hasa vijana. Kwa hiyo imani yangu kubwa sana mbele ya safari tunapokwenda ni kwamba vijana wetu wataweza kulifanya hilo kivitendo. Lakini binafsi ni washukuru sana sana timu ya vijana wa Tanzania ambao wamefanya tukio hili letu la leo. Limekuwa ni tukio kubwa na ninaamini message imefika kwa watu mbalimbali kwa mustakabali wa nchi yetu katika utunzaji wa mazingira, na hasa tukijua kwamba kazi hii kubwa tunaifanya ni maelekezo ya rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu.